Senator, wasia 2027. Naenda kwa mada direct. Ningependa kusema hivi ya kwamba sisi kama wa Kenya, sisi sio wajinga. As I proceed, I was very disappointed with the megalomania called Elisha Akuba Odhiambo by selling one inch of Siaya County. This Elisha Odhiambo, Mr. Speaker, sir, is the... Omosh, tulia, bwana. I'm sorry, Mr. Speaker. Elisha Odhiambo Kuba. Elisha Odhiambo Kuba is disappointing people of game by voting yes, because he took money of William Samoei Ruto, 2 million. So that's why he is demoralizing what we are East game. So I would like to tell Elisha Odhiambo Kuba that 2027, usijaribu kutuletea ujinga eti unataka kusimama. 2027 ni mbio. Na wale wanawake unaambia nga udonjo kusoko donjo. This time round tutakukuza na hao wote. Hatutaki ujinga. Na hii mambo yenye inasemekana eti adendu wale anapatia June kazi. Mr. Speaker, awapatie tu kazi. William Ruto amechukua hii Kenya kama yake. William Ruto anataka hii Kenya ikue yake. Chukua uweke kwa mfuko baba. Tumechoka hata na wewe. William Ruto, kwani usikiange hata maneno? Eti anataka mtoto wake akuwe kwa cabinet. Shalin Ruto apewe kazi. Na Shalin Ruto anakuwa appointed at blood nini, blood ambassador. Hiyo ndio nini sasa? Blood ambassador. Kumbe kuna kitu inaitwa blood ambassador. Na William Ruto anapatia tu watoto wake. Chukua hata bibi yako, toa kashagwa, eka deputy president. Tumechoka na wewe. Huu jamaa ulizaliwa wapi? Ruto, watu wanateseka. Bado wewe unatupea stress juu ya stress. Na ningependa kuambia Murkomen, hiyo mambo ya Murkomen ati amepatwa na $600. $600 million. Uko Dubai. Mimi inihusu. Mimi hata sijai guza dollars. So, akipenda Murkomen, hii time ya ule Mruto, iba. Wewe iba venye unataka. Sisi wa Kenya tumechoka. William Samoei Ruto ni mwizi. Murkomen ni mwizi. Adan Duale ni mwizi. Shalin Ruto ni mwizi. Bibi ya William Ruto ni mwizi. Wote ni wezi. So, nini mkwe hapo, mukipenda, mutuuze sisi wa Kenya. Sisi tumechoka na nini. Na nikimalizia, William Ruto leo anaongea na majenzi. Kumbe mimi sijui, kumbe majenzi hata sio sisi. Na nimeshangaa. Kumbe kuna network ya kuongea na majenzi. So mimi ningependa tu kuambia majenzi wenye wako active. Junasikia wako na aerial ya media. William Ruto anaenda kuingia kwa WhatsApp live. Anaongelesha. Kwa Twitter. Mimi ningependa kuambia majenzi ya kwamba William Ruto akiongea na nini, uambie kwa sababu is a promise man. Muweke with the tough questions. Na kama tough question is not existing, DM or Ria Tibim, I will tell you the question to tell to wax William Samoei Ruto. Kwa sababu William Ruto atawapanga hapo kwa Twitter. Atawapanga, ndio maana leo sijaona mumeenda manamano. Mujaenda manamano. So mimi ningependa kuambia majenzi, huu jamaa is a promise man. William Samoei Ruto, kuna kitu yenye munaenda kudiscuss ya maana natatimiza. Yote zitakuwa nini, baldadas, and nonsensical, and radical, thonical. So ningependa kuambia wa Kenya, William Samoei Ruto, sahi sisi kama mavijana, tunashikwa ovyo. Tunakuwa kidnapped. Unapata ukikuwa kidnapped, haupatikani. Na bado anataka kuongea na nini kwa Twitter. So anaenda kusema na nini. Rex ameuliwa, William Ruto hajasema kitu. Ule mtoto mwenye ameshutiwa lisasi nane. Erikomondi ndio nikisummarize, Mr. Speaker. Erikomondi ndio ameenda kuangalia hiyo familia akiwapigia pole na mchango. So ningeuliza William Samoei Ruto na Erikomondi, nani ndio president? A president of our country cannot even dwell with an aiji. Hiyo ni ujinga. So William Samoei Ruto, fanyia wanaiji aki. Hiyo mambo yenye mukisha uwe watu, munawacha hiyo kwa sababu ni mjaluo uwe mama. Kwa sababu ni mjaluo, kwa sababu hiyo ndio maana muja mkompensate. So ningependa kuambia William Ruto acha ujinga. Asante sana, Mr. Speaker.
No, because